خوشی وقت ستم بار کا سر ملا تیر چلاتا نہ کبھی اسر پر قتل بے شیر کا ہوتا نہ سرے قتل بے شیر کا ہوتا نہ سرے Leo tutatembea kwa huzuni kwa kuhuzunikia familia tukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, familia ambayo kwamba ilipata idlal kubwa baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, familia iliona ubinadamu umepotea, ubinadamu hautambulikani. Ikawa kiongozi ambaye kwamba ndiye atakuongoza ulimwengu ni mtu ambaye kwamba hastahiki kuongoza. Hii ni kwa maana ya sisi ambao kwamba tunafuata familia ya Bwana Mtume, na Bwana Mtume ni lazima tusimame dhidi ya dhulma. Hatukubalikani kuona dhulma yataka kuchukua nafasi katika ulimwengu sisi tukaweza kuikubali. Ndio maana Imamu Hussein salamullahi alayhi akatoka na dada zake, akatoka na wanawake, ikiwa ni ishara kwamba mapambano yake, mapinduzi haya ya kufia haki dhidi ya batil hayawezi kufanikiwa ikiwa mwanamke ataachwa nyuma. Lazima mwanamke apewe nafasi yake ya kuchangia ndani ya jamii. Ni muhimu sana katika familia, katika jamii, katika taifa, mwanamke anabidi awe huru, apewe nafasi ya kuchangia ndani ya maendeleo ya taifa. Today we commemorate Arbae'en. The traditional period of mourning in Islamic culture is 40 days. This is the 40th day since Ashura, the 10th of Muharram, the anniversary of the massacre of Imam Hussein, the grandson of the Prophet Muhammad and his family on the plains of Karbala in Iraq. It is said that it is on the day of Arbae'en, a day such as today, on which Imam Hussein's family returned to the land of Karbala to properly bid farewell to the fallen heroes and finally grieve for their loved ones. Imam Hussein's stand on the day of Ashura is the most commemorated and famous last stand in history. This procession of respect and adoration is a tribute to Imam Hussein. Imam Hussein's message of social justice equals global. The leader who stood for justice, the leader who stood for truth, the leader who stood against oppression, the leader who stood for unity, the leader who stood against the injustice. So that is why
Today we are wearing black over here because we want to remember Imam Hussein, the grandson of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, to remember his name, to remain on the same path that Imam Hussein was on. That is why we are keeping these flags with us, to remember that personality, to remember that leader. We are also keeping those palms with us to announce to the world that we are pledging our allegiance to that leader of humanity, Imam Hussein, who stood not for only Shia people, not for only Muslim people, but for each and every one of us, but for the humanity, but for each and every one across the globe, for the people who are living at that time, for the people who are living now, and also for the people who will be living till the end date of this world. Imam Hussein stood up. Imam Hussein raised his voice against the injustice, against the oppression, for the humanity, for the mankind, for each and every person of us. That is why, if you are a Christian, if you are a Jew, if you are a follower of any other religion, if you are a Hindu, you are a Sikh, but still, if you are feeling a support for truth, if you are feeling a support for unity, if you are feeling a support for mankind, you are on the same line with Imam Hussein. You are on the same path with Imam Hussein, because we are supporting Imam Hussein for mankind. One of the lessons that you can take from Imam Hussein is that Imam Hussein with his companions was only 72 people. They stood up against thousands and thousands of people. That means if you want to stand for truth, if you want to stand for unity, you don't need a big army. You don't need a big group of people. You need to believe in yourself. You need to believe in truth. You need to believe in unity. Doesn't matter how many people are supporting you, even if you are alone, if you are standing with unity, if you are standing with truth, Allah and God is always with you. He will protect you. He will help you to stand for truth, to stand for unity. This is a holistic and a universal message for every human being that is coming from Imam Hussein to us. اگر میں ہوتا خاک پر بیٹھ کے روتے نہ کبھی اہل بیت طلحہ پردیس میں ہوتے نہ کبھی اہل بیت دیتی شہزادی نہ غربت میں کبھی شہزادی نہ غربت میں کبھی بھی پہرا اگر میں ہوتا آئی عباس کے علمدار کے لاشے سے صدا اگر میں ہوتا آئی عباس کے علمدار اگر میں جو ہوتا میرے عابد پہ نہ سختی ہوتی پشت سجاد کی دروں سے نہ زخمی ہوتی میرا بیمار کبھی ستم نہ سہتا اگر میں ہوتا اگر تم ہوتے اگر تم ہوتے لاش غازی کی سرائی نہ سکون پاتی تھی آئے یوسف یہ ترائی سے
صدا آتی تھی میری معصوم سکینہ کا گلا aliuawa tarehe 10 ya mwezi wa Muharram mwaka wa 61 Hijria, na kufikia leo mwaka 1446 Hijria, sisi kama Waislamu, sisi kama wafuasi wa nyumba ya Bwana Mtume, sisi kama binadamu huru, tunakumbuka kujitolea kwake kwamba ni kwa msingi na kwamba uadilifu na haki na ukweli hauwezi kuwa ni wenye kuachiliwa ukipotea, na kielelezo, kiigizo, role model mzuri ni Al-Imam Hussein, aliweza kupambana na dhulma na jauri kama hizi. Bache to agle baras hum hain aur ye gham pe hai, jo chal base to ye apna salaam-e-aakhir.